Mchezo wa kisasi wao wanakuambia kwamba safari hii wanakwenda kulipa kisasi. Tuko na mchambuzi mdogo zaidi, tuzungumze mawili matatu. Kwema ndugu yangu? Kwema, mambo yanaenda vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Idi ndio inaishia hivi. Tunasubiri Idi pili. Tunasubiri Idi pili hapo. Ilikuwa hatari vibaya mno. Leo nilipata mialiko, ikabidi mingine niailishe. Ilitakiwa niende kwa Uchebe Yanga. Asa Uchebe Yanga nitaenda kesho Idi pili. Idi pili. Bwana, tuanzie hapa. Tabora United wamewekewa dau la milioni 60 na mkuu wa mkoa kwamba wakimfunga Young Africans inaweza kuchagiza yote Young Africans kupotea katika mchezo huu. Inawezekana ikasaidia, lakini sisaidie pia. Kwa nini sisaidie? Kulingana na aina ya mpinzani ambaye anakwenda kukutana naye na uhitaji wa alama 3 kwa huyo mpinzani husika. Nakumbuka wameweka milioni 50 dhidi ya Simba, lakini bado aliweza kupoteza, sio? Na hata mechi ya kwanza Young Africans anapoteza, sifikiri kama kuliwekwa dau lolote. Ni jitihada tu za wachezaji binafsi, waliweza kucheza kulingana na ubora ambao walikuwa nao siku hiyo, wakaweza kupata alama 3. Lakini tukija kwenye namna gani ambao pia zinaweza zikasaidia, kwanza ukitazama hata wachezaji wenyewe, bahati nzuri interview nimeiona nikaika pia kwenye akaunti yangu. Wachezaji wakiongozwa na LT Beneza Makambo wamesema sisi tuko tayari kwenda kupambana kupata alama 3 kwa sababu ya kutengeneza furaha kwa mashabiki, lakini kwa wanambea yote wana Tabora. Ukikumbuka mechi ya mwisho wamepoteza kwa maana mechi yao ya ligi. Lakini yote kwa yote kwangu mimi nafikiri bado ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu, kwa sababu ukija kwenye madaraja ya timu moja moja kwa maana wachezaji, of course advantage utampa Yanga kwa sababu ana kufavor wachezaji ambao wana quality hali ya juu, lakini pia na performance imekuwa bora sana kwa hivi karibuni chini ya kocha mpya. Nafikiri kwangu mimi huyu kocha ni kama alichelewa kufika hivi, kwa sababu toka alivyotoa sare na JKT Tanzania hakuna mechi ambayo ameshinda kwa bahati mbaya. Maana yake anaonyesha pia ni kocha wa daraja la namna gani. Lakini kwangu mimi naweza nikasema mechi bado itakuwa ngumu sana kwa sababu ya uhitaji wa timu zote mbili, lakini Yanga ana uhitaji zaidi mchezo kuliko Tabora United. Kwa nini? Kwa sababu kwanza ana kumbukumbu mbaya dhidi ya Tabora kwenye mchezo wa mwisho aliweza kupoteza, sio? Lakini kwa namna yoyote atahitaji kupata matokeo ili kuendelea kutengeneza gap kati ya yeye na mpinzani wake. Mbali na hapo, ukija kwa Young Africans, nafikiri baada ya kutolewa kwenye michuano ya kimataifa, same pekee ama mataji pekee ambayo anayatazama ni haya mataji mawili ambayo msimu uliopita aliyatoa kwa pamoja, si? Kwa hiyo sioni kama Young Africans atahitaji kuendelea kudondosha alama. Aliyakuwa kwenye michuano ya kimataifa hayupo, na naamini ndo wakati sahihi wa yeye kuendelea kuweka gap kati ya yeye na mpinzani wake ambaye ni Simba. Kwa hiyo kwa namna yoyote hata ndo maana mechi imekuwa na ushawishi mkubwa sana. Watazama hamasa ambayo inafanyika chini ya msemaji na mwenyekiti wa Young Africans Ali Shaban Kamwe. Idi imeliwa pale kwa pilau, wakala asubuhi ameanza na supu bana. Kazindua supu, mchana ilikuwa pilau. Hatari vibaya, ila sijajua Yanga wana siri gani na ng'ombe. Yaani supu sijajua na siri gani na Young Africans, lakini nafikiri ni namna tu ambavyo wameamua kwenda kwa upande wao, yani kujiweka karibu na mashabiki zao. Kitu ambacho nimeshangaa ni hamasa ambayo imefanyika. Najua mwenyeji wa mchezo ni Tabora United, sio? Nafasi kubwa ambayo ulikuwa unampa labda kuizungumza mechi kubwa ni msemaji wa Tabora ambaye ni Christina Magara, lakini ni kama amewekwa pembeni na Ali Shaban Kamwe kutokana na namna ambavyo Ali Kamwe ameamua kuwa. Inawezekana ni kumbukizi mbaya mara ya mwisho baada ya kupoteza, lakini pia inawezekana uhitaji wa alama 3, lakini pia inawezekana wakiangalia kwenye michuano ya kimataifa wapo Simba ndo pekee ambaye yuko kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ili kuweka usawa wa hizi timu mbili, kwa sababu hakuna ambaye huwa anataka kuwa chini ya mwenzie, ndio maana unaona ushawishi unakuwa ni mkubwa sana. Kwa mechi unaiona, Young Africans anaweza kulipa kisasi au Tabora anaweza kumfunga Young Africans mara mbili? Mimi niseme kwamba Tabora ana uhitaji mchezo, lakini Young Africans ana uhitaji zaidi. Na nasema hivyo kwa sababu Yanga kwa hivi sasa ukitazama namna ambavyo inacheza, kama ambavyo nimezungumza, ujio wa huyu kocha ni kama alichelewa. Unatazama namna ambavyo hivi sasa timu yake inacheza na haina matokeo ambayo amekuwa akiyapata,
unapata imani ya kwamba ni moja kati ya makocha ambao ni bora, wanajua namna gani ambapo wanaweza wakawa wanatumia ukubwa wa wachezaji alionao kuweza kupata matokeo chanya. Nafikiri baada ya kutoa sare kwenye mechi dhidi ya JKT Tanzania, sijaona mechi nyingine ambayo labda ameshinda kwa bahati mbaya. Zote ni mechi ambazo anashinda kutokana na ubora wa wachezaji alionao, lakini pia ubora wa mbinu zake, namna ambavyo zimekuwa zikimnufaisha. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ni kocha ambaye ana jicho la kuona nini anachokihitaji, lakini pia ni miongoni mwa makocha ambao ana jicho la substitution. Yani inawezekana mechi ikawa inaendelea tayari anaona ni kama imemshinda ama inakwenda kumshinda, and then anaamsha mchezaji mmoja ambaye anakwenda kubadilisha taswira nzima ya kile ambacho kiko ndani ya uwanja kwa wakati huo. Mbali na hapo, ni kocha ambaye amekuwa akitoa imani kwa wachezaji ambao walikuwa wapate nafasi. Naona namna ambavyo wamekuwa na end product nzuri. Mfano mzuri, mechi ya mwisho amecheza dhidi ya Songea United kwenye kombe la CRDB Federation Cup. Of course utasema kwamba ni timu ambayo, kwa maana ukilinganisha Yanga na Tabora utagundua ni timu ndogo, lakini tazama hata wachezaji ambao walianza. Anaanza Abubakar Saru Mshwaboy, kina Bakali Nondo Mwamnyeto na wachezaji wengine ambao wamekuwa wapate nafasi. Tunaona namna ambavyo walikuwa na wakati mzuri. Jonathan Kangalombo kwenye wakati mzuri, mechi ya Singida Black Star ya kirafiki alifunga, lakini mechi ya juzi pia anafunga. So ni water performance kwa Jonathan Kangalombo, na nafikiri anahitaji kuendelea kupata nafasi ili kuendelea kuadapt na kujenga uimara wa yeye namna ya kiuchezaji. Lakini pia mchezaji kama huyu anapokuja ikiwa ni mara yake ya kwanza, huwa anahitaji zaidi muda kuweza kutengeneza confidence. Yani fanya ufanyavyo, hakikisha kwenye zile dakika 90 za mchezo unaocheza warau mpe hata dakika 20. Ndivyo ambavyo mchezaji bora anatengenezwa, anatengenezwa mizizi ya ushindani ama anatengenezewa uimara kuanzia chini. Namna gani ambavyo alianza kuadapt mazingira na kuingia kwenye mfumo wa kiujumla. Hizi ndio mechi pekee ambazo unaweza ukaona mtumia mchezaji wa aina hiyo kuweza kujua ni mchezaji mwenye sifa za namna gani na anaweza kukuofa kitu gani kwenye nyakati ambazo utamhitaji. Kwa hiyo nafikiri kwa Yanga namna ambavyo inacheza, of course kwa hivi sasa utahitaji miongoni mwa timu ambayo inawasumbua sana timu 16 kwenye ligi kuu ya NBC Premier League. Utawapongeza hata Songea kwa kuleta timu, kwa sababu kuna timu ilikimbia mechi bana. Ilikimbia mechi, lakini Young Africans anacheza na Tabora akaona ya nini, najua Yanga amenizidi kila kitu, lakini ngoja nipeleke timu bana. Yani kufungwa na Yanga haihitaji ushauri wa daktari, yani haihitaji nafasi ya muuguzi kusema kwamba mgonjwa wangu yuko kwenye hali gani kwa hivi sasa. Kwa namna ambavyo inacheza, kwa sababu magoli yanatoka kwenye engo zote za uwanja. Yani kuna nyakati atafunga Stefana Ziki kutokea eneo la katikati, kuna nyakati atafunga washambuliaji wa pembeni kwa maana Pakome, Podo, Zuzwa, kina Maxim pia Nzengele, Clement Mzize kwenye nyakati bora. Na uzuri miongoni mwa timu ambayo ina wachezaji tishio ambao hakuna timu inatamani kukutana nao ni Young Africans. Yani tutaenda mbele na kurudi nyuma, lakini Young Africans imetisumbua timu nyingi sana misimu mitatu mtawalia kwa hivi sasa. Yani tazama idadi kubwa ya wachezaji, wengi wao ni wale. Stefana Ziki MVP msimu uliopita, si kwa bahati mbaya, lakini unataja wachezaji kama kina Clement Mzize, namna ambavyo ameanza msimu hawaongozi ligi kwa bahati mbaya. Sio kama wana magoli mengi kwa bahati mbaya, ni kutokana na safu ya ushambuliaji imara ambao wamekuwa nayo.